Kutokana na mgogoro mkubwa uliokuwepo kati ya mwekezaji wa kampuni ya Arusha Art inayomiliki shamba kubwa kwa ajili ya kilimo iliyopo kata ya Moita kijiji cha Kilimatinde wilaya Monduli mkoani Arusha na wananchi wa kijiji hicho umetolewa ufafanuzi mara baada ya viongozi wa serikali kuliingilia kati. Akitoa ufafanuzi mara baada ya Monduli TV kumtafuta kwa ajili ya kupata majibu sahihi na sintofahamu ya wananchi wa kijiji hicho kutokana na malalamiko mbalimbali, mkurugenzi wa kampuni hiyo bwana Atish amesema uwekezaji huo ni wa halali na serikali ilimpa mkataba na hivyo ameshirikiana na serikali kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ofisi ya kijiji, michango mbalimbali ya shule na uchimbaji wa kisima kwa ajili ya umwagiliaji. Mimi naitwa Atish Sachdev, ni mkurugenzi wa kampuni ya Arusha Art na sisi tuna shamba Moita Bwawani. Zamani ilikuwa eka 2185 na tulipewa hati yake 1988. Baadaye hapo babangu marehemu aligawa eka 340 kwa kijiji kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo tukabaki na eka 1845. Nitaka niseme kuhusu uwekezaji wangu wa hiyo shamba. Shamba tunafanya kilimo, tunapanda dengu, katam, alizeti, mahindi, maharage. Na vile vile tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya uvamizi kwenye eneo letu kipindi ya nyuma. Na hiyo uvamizi vile vile ilikuwa ni kwa ajili ya tamaa za viongozi wa zamani ambao ni mwenyekiti wa kijiji wa zamani. Wawili, mmoja alikuwa ni wa Moita Bwawani na mwingine alikuwa ni wa Kilimatinde. Ninazo hata ushahidi wa mkataba ambao wameuza maeneo kwenye eneo yangu. Na wakati tunaendesha kesi yetu, tulipeleka kesi yetu mpaka mahakama kuu na tulipata ushindi kutoa kwa nguvu. Lakini hao viongozi kipindi cha nyuma walikuwa watu saidi chochote. Tunapelekea summons wanagoma kuzipokea. Kwa hiyo tulipambana hivyo hivyo na tukafanyikiwa. Vile vile nitaka niseme kwamba tumetoa michango mingi kwenye eneo pale. Moja hapo nimesaidia kurekebisha ofisi ya kijiji. Tumefanya plastering, tunawekea ceiling boards, tumewatengenezea milango pale, madirisha na vioo vyake. Kwa hiyo tumewasaidia hata ofisi ya kijiji. Kuna michango mingi sana hata tunatoa kwenye shule. Juzi kwenye ziara ya mheshimiwa mbunge alikuja kwenye graduation, nilitoa mchango vile vile 500,000 kwa ajili ya kuboresha madarasa. Vile vile shule hata ya Moita Bwawani nilitoa michango yangu, na katibu tarafa aliniomba nipeleke mchanga pale na nilifanikiwa kupeleka. Na michango mingine mengi tu tumeshafanya pale kijijini, na tulivyochimba kisima yetu ya maji kwa ajili ya kilimo ya umwagiliaji ambao tunataka kuanzisha sasa hivi. Nani mwenyekiti wa kitongoji wa Silongoi na mwenyekiti wa kijiji cha Kilimitinde walikuja kuniomba na nikawakubalia kuwapa maji. Tumeshaweka pipeline ya kilomita 1.5 karibia ili waweze kupelekewa maji kwenye kitongoji cha Silongoi. Nadhani tutakamilisha hiyo muda si mrefu. Nadhani ndani ya wiki mbili tutakuwa tumeshakamilisha. Vile vile kipindi cha nyuma hata kuna michango mingi sana tumefanya. Vile vile kulikuwa na mradi wa 2005 ya kuchimba mtaro kutoka Moita Bwawani mpaka Kilimatinde. Tuliwasaidia trekta yetu na tindo ya kuchimba ile mtaro. Lakini nadhani ile maji sijui kama ilifika pale. Sidhani kama ilifika kwa sababu nadhani walipata changamoto nyingi tu za kufikisha maji kwanza Moita Bwawani. Lakini tulitoa michango yetu ya kutosha. Vile vile kuna mara nyingi majirani zangu wanakuja wananiomba maji kwa ajili ya sherehe tofauti tofauti. Kuna harusi, kuna barikio, kuna sherehe mbalimbali.
inawasaidiaga maji bure kabisa bila kuwachaji chochote. Na napelekea boza langu la maji, wanafanya sherehe zao. Vile vile kuna majirani wengi wanashindwa kupeleka watoto wao shule za mbele, yani za kama mfano chuo. Tunasaidiaga hata michango kwenye hiyo. Na vile vile kuna misiba hata tunatoaga mchango wetu vile vile. Na misiba mingi zinahitaji hata maji tunawapelekeaga bila kudai gharama yoyote. Na vile vile nitaka niseme tu kwamba tumeshindwa kupata mafao mazuri kwenye shamba kwa ajili ya kuingiziwa mifugo mara nyingi sana. Na ndio maana tuliamua kuweka fence ya umeme ili tuweze kuepukana na changamoto hilo. Kwa sababu miaka mitatu mfululizo tunalima tu mashamba na hatuvuni chochote. Kwa hiyo tumeamua kuweka fence ya umeme, na vile vile nimejitolea kurekebisha barabara ya zamani, kwa sababu barabara sasa hivi inapitia kwenye eneo langu katikati ya shamba yangu, ambayo kwenye mradi tunaoanzisha wa mbele wa kilimo wa mwagiliaji, hizo mifugo kama zitaendelea kuingia zitatuletea hasara kubwa sana kwenye miundo mbinu zetu. Vile vile kuna bwawa tulitengeneza mwaka jana, na bwawa hata tulipata changamoto kubwa sana ya watu kutuingizia mifugo na kutuharibia bwawa letu. Kwa hiyo mimi ningependa tu kusema kwamba tumepambana sana na changamoto nyingi sana za mifugo na watu kutuharibia maeneo yetu. Lakini nadhani tukishamaliza kuweka fence kote, changamoto itaisha. Kwenda wapi? Akaelekeza kitongoji moja inaitwa Silongoi kule. Wananchi wakachimba mtaro, lakini walipofika kule akajitokeza sasa watu wanasema hii sehemu isitue maji kwa ajili ya kunywa. Wengine wakasema kwamba hii maeneo ni ya kwetu na hatutaruhusu. Lakini ukijaribu kuangalia pia siasa ndio imeingia. Sababu ukuta siasa. Sasa sisi tunakwenda. Wewe kama kiongozi unasemaje? Mimi kama kiongozi ningeomba watu waruhusiwe wanywe maji. Na wale ambao wanaozuia leo nataka ukemee kwamba wale wanaozuia wanao haki ya kufanya hivyo. Wao wanasema kwamba ni maeneo, lakini sasa maji ya kunywa, kwani na maji ya kupita tu eneo ina. Watu wakisimama wakinywa maji kuna shida gani? Vurugu. Ila japo sijaingilia kama mlinzi wa amani, nasubiri chama watoe uamuzi. Lakini wanazuia ile maji yasifike kwa sababu ya kisiasa ya kukwamisha ule mradi kwa ajili ya huyu kwenye eneo lake binafsi. Kwamba sasa watapumzika kwa muda, lakini kuna senda ambayo tunataka tufikishe hiyo maji. Kwa hiyo hiyo tulikuwa tumemaliza na alikuwa hamna tena mgogoro. Ya, hakuna mtu tena aliyezuia. Na hiyo tumesimamia vizuri, masababu amenikwambia hakuna, lazima maji ipite katika mashamba ya watu wote kuwafikia wananchi. Kwa hiyo ile sehemu sasa hivi hamna complication, ni maji tu. Kwamba kitu ambacho nilikuwa naomba tena ni kuongezee, huyu bwana alikuwa anataka umeme kwa ajili ya kuweza kusukuma hayo maji, yeye pia kupata kupunguza gharama ya generator. Hata hivyo tuhuma hizo ni pamoja na kuweka uzio kwenye eneo lake, kutokana na wananchi wa eneo hilo kufanya uharibifu wa mazingira, kutoza gharama kubwa pindi mifugo inapoingia kwenye eneo lake, jambo ambalo lilizua sintofahamu mara baada ya baadhi ya viongozi wa kijiji hicho kutumia tozo hizo kama sehemu ya kujipatia kipato kwa kuwadanganya wananchi wa kijiji hicho taarifa za tozo ambazo sio za halali. Kutokana na changamoto hiyo, mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Franki Mwaisumbe amelitolea ufafanuzi swala hilo, huku akitoa maelekezo kwa mwekezaji huyo ili kuweza kuepukana na changamoto ya uvunjwaji amani na kujenga amani, umoja na mshikamano. Naye mwekezaji amekubaliana na maelekezo hayo, ikiwa ni pamoja na swala la uzio mbadala katika eneo hilo. Kwamba kuna eneo ili hasa hii kutoka distance ya maboma hasa lioko upande huu, labda tutafute jinsi gani ambayo tunaweza kuwa na kitu ambacho hata kuna sasa hivi kuna fence ambazo unakuta ni chuma ndefu hivi kama yule aliyeweka pale nanja pale kwenye zile kokoto, umeona ile ambayo imechongoka juu, ni very strong, mtu kwanza hawezi kuingia, lakini pia haina madhara kwa mtu atakayeshika katika eneo hilo. Eneo hilo lingine unaweza kaacha fence yako kama hii, lakini eneo hili mimi nilikuwa na shauri kama alivyosema mwenyekiti, either tukae pamoja na wewe tuangalie mbadala, tujue tunaweza tukafanya nini hasa kwa ajili ya watoto. Lakini uzuiaji wa mifugo
unayo right 100%. Kwa sababu hili ni eneo lako na wewe ni mwekezaji na ulipata eneo lako na una hati una kila kitu. Kwa hiyo kuzuia ni haki yako. Au kufanya vinginevyo ni haki yako kwa sababu ni eneo lako. Lakini vile vile sasa tulinde na maisha ya watu wanaokuzunguka. Kwa sababu mtoto leo akifa au kipata madhara ujirani mwema utakuwa umekufa. Mahusiano yatakuwa yamepotea kwa sababu kuna watu ambao wako hapa. Kwa hiyo mimi nadhani kama hauna majibu sasa hivi. Ndio. Sio lazima ujibu. Ndio. Lakini sisi tutaacha kama ulivyosema, ulivyoziba na hii kama ulivyosema ni kutokana na mifugo wanayoingiza. Na leo tumeshuhudia mifugo iko hapa inaingia. Sasa hii pia ni jambo ambalo tutalizungumza pale kwenye kikao. Kwa hiyo nadhani kuhusiana na swala la maji muda tunao mchache. Ndio. Tunafahamu tayari kule na hiyo nani tayari tumeshalitatua hapa. Kuhusu fensi nimeshafanya mchakato kutagona fensi nyingine nitaweka mbele ambapo nimepakana na maboma jirani sana na ile fensi. Kwa hiyo kuna fensi nyingine tutaweka mbele ile fensi ya umeme na ifanyia kazi nadhani ndani ya wiki moja nitakuwa nimeshapata ufafanuzi kama nitafanya kitu gani pale. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba sidhani kama tutashindwa na hiyo kitu kwa sababu na uhakika nitafanyikiwa kupata suluhisho la hilo shida. Lakini hali kadhalika kumekuwa na upotoshaji mkubwa juu ya mwekezaji na wananchi wa kijiji hicho, jambo ambalo lilikuwa likileta uchonganishi na kuvuruga amani iliyokuwepo. Upande wa gharama ya mifugo, kweli ni kweli watu wanaingiza sana mifugo kwenye eneo langu na ninawaomba kila mara kwamba wasifanye vile. Na kuhusu gharama za mifugo tunapiga faini kubwa, si kweli, kwa sababu sisi tulikuwa tunawasaidia mara nyingi kwa maombi ya mwenyekiti au mwenyekiti wa kitongoja na kuja na watu waliokosea. Walikuwa napigwa tu faini ndogo tu 1,050, sana sana ikifika ni 100,000, lakini hatujai kuwatoza faini kubwa. Faini kubwa na nadhani hata nilikanusha kwenye kikao juzi kwamba alikuja diwani na mwenyekiti akasema kwamba tuko tayari kukurudishia gharama zako za gharama unazotumia kuwapeleka hawa watu mahakamani. Lakini mimi niliwaambia kabisa mimi sitaki hizo hela, kesi iko mahakamani, wache iendelee kule kwa sababu sitaki hizo hela mimi na sijai kushika hizo hela za wananchi na kusema kwamba mimi nawatoza faini kubwa. Nadhani diwani alishafafanua kwamba yeye ndo alichukua hizo hela na sijui alifanyia nini. Ni hiyo gharama ya ng'ombe anayetuwekea kama milioni moja utalipishwa na ng'ombe iliyopotea. Na ng'ombe ilipotea kweli, maana hata shindia amefuga nyasi na ng'ombe inanusa nyasi. Na lazima itaelekea huko bila kupenda. Nikaja hapo ofisini ya kijiji, nikaja nikaongea na mwenyekiti wa kijiji, ndugu yangu naomba unifuatilie ng'ombe yetu iliyokamatwa. Na mwenyekiti ni shahidi. Wakaenda kule Monduli, maana ng'ombe ipepelekwa Monduli, nikapigiwa simu, watu wanataka milioni moja na laki moja. Tukachanga na ng'ombe ilikuwa ng'ombe 40. Nisikilize tu, ni ukweli. Kwa hela ya ng'ombe ya nani, alisema nani? Mrefu. Atesh alikataa hizo fedha. Kama alivyosema Atesh tusungumze. Lakini kwa mfano ila mnara kweli si amechukua yeye? Amechukua. Lakini pia hiyo kweli ambaye anasema, sikiliza. Hiyo nyingine ambaye yeye mnasema, sisi tunajua sehemu ambayo tumepitisha hiyo hela, lakini ng'ombe zenu wamerudi nyumbani. Hakuna kitu kizuri kuduniani kama ujirani. Mimi nimeona shamba lako vizuri. Na mimi nikuombe kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. Nikuombe sana. Sisi uzuri moja, mimi wawekezaji wote wanafahamu mashamba yote tunajua inavyokwenda. Utaratibu tunajua. Nikuombe. Hawa wananchi wakiwa na shida kama ulivyokuwa unafanya awali, ikija kiangazi, wakomodate hawa wananchi, wasaidie kuwapa hizo huduma. Hii nakuomba mimi kama mwenyekiti wasaidie hawa kwa sababu leo ndio unafanya nao kazi. Wao watakuwa walinzi wazuri wa fence yako utapokuwa umewakumbatia na kuwaona ni sehemu yako. Mimi ni kuombe hilo. Mimi la tatu, mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni swala la maji. Mara mwisho tulizungumza, sukaniambia mheshimiwa mwenyekiti ndawapa maji. Niwaombe uwape maji.
katika vitu ambayo mheshimiwa DC imenikwaza ni wale wananchi maji inapitishwa kwenye shamba lako, unaanza kupiga kelele maji kipitishwa kwenye shamba lako. Hata ingeekwa nje ya boma lako. Hivi watu tenebo nalo lohao kwa ngare, imbare nebo nolonganaka kwa ngare? Eneo langu, sehemu kubwa, niko nimepakana na makorongo. Kwa hiyo makazi ya watu yako machache. Na ukija kwenye upande wa barabara, hiyo barabara haikuwepo zamani. Hiyo barabara ilitengenezwa na wale watu ambao walivamia kwenye maeneo yangu. Kwa hiyo sio barabara ambayo ilikuwa ni barabara ya zamani. Kama barabara ilikuwepo zamani, kipindi cha nyuma ilikuwa ni barabara ya miguu. Sio ya magari na matrekta na kuna watu wengine hata juzi nilivyoweka geti wakawa wanataka kupitisha mifugo yao ipite iende kwenye vitongoji vingine, lakini kwa kweli eneo langu sio pario. Eneo letu ni la shamba, kwa sababu ukisema ufanye pario wewe unaelewa kabisa uharibifu mifugo hata wanaopita kwenye maeneo ya shamba wanavyofanya uharibifu. Mara nyingi unakuta wamama hata wanapita na punda zao, unakuta haina kitu yote. Anapanda na punda, hamna kitu punda amebeba, akiwa anashuka amebeba makuni. Makuni yote anayakata kwenye maeneo yetu tu. Kwa unakuta wakati anapanda juu anaangusha, anapita zake. Akirudi hivi anapakia makuni au atapakia hata vitu vingine labda atakavyoviona. Sasa ile barabara inatuletea uharibifu mkubwa sana kwenye eneo yetu. Moja hapo kama nilivyosema, ukataji wa miti ilikuwa ni changamoto kubwa sana ndani ya eneo langu. Na kipindi ya nyuma, sio nyuma sana lakini miezi sita tumepita, nilikamata wamama wa saba ambao walikuwa napitia makorongoni wanaingia kwenye eneo yangu, wanaangusha miti, wanachoma mikaa. Tulikuta matanuru 14 kwenye eneo. Baadaye tukafanya utafiti tukajua ni wamama wapi na tukawakamata, lakini baadaye mtendaji wa kata na mwenyekiti wa kijiji alikuja akaniomba, akaniambia naomba tu wasamehe, hawatarudia tena. Nadhani muhtasari wake hata ninao imetokea, kwa sababu alifanya kikao kijijini pale na wamama walikiri ni kweli walifanya hiyo kosa na hawatarudia. Shida yangu kama nilivyosema, maeneo yangu ya ukibule kipindi cha nyuma yaliuzwa mengi sana na viongozi wa zamani. Mmoja hapo ni mwenyekiti wa kijiji ya Moita, alikuwa anaitwa Joseph Koikai. Kuna wenyekiti wengine hata waliokuja baadaye waliuza maeneo, na kuna mikataba nilipata baadaye ambazo zina mihuri yao na kila kitu. Na baada ya kuondoa wale watu tulishinda kesi mahakamani tena hata vile vile, na hawakuwa na mshiko, kwa sababu hata mahakama iliona kwamba hizi mikataba zote ni mkataba ambayo imetengenezwa juu ya hati miliki. Sisi tuna hati miliki. Sasa hizi mikataba hawa viongozi wakawa natengeneza juu ya hati miliki, ambapo nadhani sasa hivi tumeshafika mwisho wake. Na migogoro yote kwa kifupi yameanzishwa na hawa viongozi kwa ajili ya tamaa zao, kwa sababu walikuwa wanachukua hela kwao, walikuwa na unakuta kuna kesi hata nyingi zilifunguliwa wao wakiwa wanadaiwa hizo fedha za mauzo waliofanya kipindi ya nyuma. Mimi ningeomba kusema kitu moja kwa upana sana, kwamba wakati watu wananunua eneo wao, wakati watu wanapanga kununua eneo fulani, wafanye utafiti wa ndani kwamba je, hiyo sehemu inayo hati au haina, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana kwenye wilaya ya Monduli ya watu kununua maeneo batili. Kwa hiyo ni vizuri sana ifanyike utafiti wa ndani ili kuepuka shida za migogoro. Upande wa ujirani mwema, nimekaa na watu vizuri kwa kweli, na hata ukifanya uangalizo pale kwenye ile eneo, wamama wengi sana wana ajira pale kwa sasa hivi, kwa sababu wanakata majani, wanapewa hela kwa kila bunda.
Sasa hivi mfano mimi na nikishaanza kuwekeza ma greenhouse zangu na kila kitu, wafanyakazi ni wa pale pale, lakini sasa uharibifu haitafaa kuendelea pale na hatua kali zitachukuliwa, kwa sababu ile mradi ambao tunataka kuanzisha sasa hivi wa kilimo wa umwagiliaji inahusisha gharama kubwa sana ya vifaa. Na kama watu wataendelea kuingiza mifugo, sidhani kama tutaelewana tena, kwa sababu mimi ningesema kitu kimoja cha muhimu. Unakuta majirani wanalinda maeneo yao vizuri sana, unakuta mashamba yao hakuna hata mifugo aina yote anaingia. Lakini kwa nini wanifanyie mimi maksudi hiyo? Yaani hilo swali mimi najiulizaga mara nyingi sana kwa wananchi wa majirani zangu, kwamba eneo yao unakuta wanazihifadhi, wanazilinda vizuri, lakini eneo langu wanaona kama ni jalala fulani, wanaweza wakafanya wanachotaka, ambao ukiangalia hata kiuhalisia si vizuri. Na tunaweza kujenga ujirani mwema kwa kushirikiana, sio kwa mimi tu nitoe tu misaada alafu wao waendelee kuniumiza. Hiyo haitakuwa ujirani mwema. Na vile vile shida zote zinazotokea ni jirani tu ndio atasaidia wa kwanza. Na mwaka ndani ya hizi miaka mitatu nimepata changamoto kubwa sana ya mifugo kuingizwa kwa nguvu, na sio kama hawatambui ni maeneo yangu, wanatambua kabisa kama eneo ni ya mtu mwingine, lakini wana ile maksudi tu ambao si vizuri. Hata Mungu hawezi kubali kitu ya namna hiyo. Mimi ningetaka kusema kabisa kwamba eneo letu tuna hati miliki, tunalipa makodi ya kutosha serikalini. Na ninaposema kodi ya kutosha, yani namaanisha kodi ya ardhi, namaanisha makodi ya wafanyakazi ambao tunaajiri. Vile vile hata bidhaa tunazonunua inakuwa na kodi nyingi sana. Kwa yani sisi tunalipa makodi mengi sana serikalini. Kwa hiyo mimi ningeomba kwa majirani zangu na wanakijiji wote wa Kilimatinde na Mwita Bwani kwamba naombeni muheshimu ile eneo, kwa sababu kwa kweli tunaingia gharama kubwa sana na sisi tunataka kuiendeleza. Nataka hiyo sehemu iwe sehemu tofauti sana na sehemu zingine zote. Na nadhani sasa hivi hata mkiona ile eneo imeanza kupata hadhi nzuri baada ya uharibifu uliofanyika na wale wavamizi wa huko nyuma. Kwa hiyo naombeni muheshimu hiyo eneo please. Nikiripoti Monduli TV ni Renada Masawe.